tunaona huyu ni kukaa anachunga ng'ombe yake. Hii unaona ni ng'ombe inakula nyasi, inatupatia maziwa na nyama na ngozi. Angalia vile inakula. Huku unaona punda naye kukaa anachunga. Angalia inakula nyasi, huwa inatuvurutia mizigo kwa korokocho ama itubebe vitu. Angalia vile inakula. Hapa ni kukaa anachunga ng'ombe. Hiyo ng'ombe inakula nyasi. Angalia vile hiyo nyasi inakaa. Hii inakula special napier grass. Pakochongo napier grass ina nutrients nzuri, tumepanda hapa. Tutakula hata ng'ombe huko punda. Punda zinakupepea miziko, hata zinapalilia, hata zinaweka oxtron plow, hata haro inafanyanga haro. Na huyo ni GMO ananipika picha, mchuku wangu. Sawa sawa. Tumestaafu, tunachunga ng'ombe sasa. Na nikichunga hivi ng'ombe ndio ninaandika report, niliwafundisha wakulima wangu wengine. Ujue juzi niliwaambia mambo ya yellow maize, niliwaambia mambo ya joint supply, niliwaambia mambo ya complementary demand. Tunaendelea tu kufundishana. Kufundisha ikuishi, nimestaafu lakini bado nafanya sasa practically ile yenyewe ya ground. GMO basi.